And the reason why we are here is because Kamba Festival is not about Kambas alone. This is a matter of national entertainment and the cosmopolitan entertainment. That's why you are able to see some of us in this lineup. Yeah, thank you so much, members of the Sixth Estate. Thank you for being here. We are very happy. It's a good day. And the reason why we are here is because Kamba Festival is not about Kambas alone. This is a matter of national entertainment and the cosmopolitan entertainment. That's why you are able to see some of us in this lineup. And karibuni sana. And we are very much excited. This is one of a kind ambayo itakuwa kifanyika hapa ndani ya Whistling Moran. Now we came basically today to make sure that we check on to it that everything is doing good in terms of sound setup na vile vile mambo ya barabara. Wale watu watakuwa kikuja na barabara. Tumeangalia barabara kutoka pale juu iko chini, huku chini kunakaa vizuri. We have people even new. Wale watu wako hapa wamefika. And Whistling Moran is way, way before ile junction. Interchange is very far. So these areas, all of them, ziko sawa. It's good to come by the road. And that's why most of you are able to come here. So tunawakaribisha sana. And thank you so much for your support. Najua mtakujiuliza maswali mingi nimejipata aje hapa. But for everyone that has supported this festival, by purchasing your ticket pale kwa ticketyetu.com. We are locking on the tickets, kwa hivyo usikose, because whatever you have seen today is not even an eighth of what is here. But we are happy for whatever the Kamba Festival has been preparing. Na yuni endani madhochi, the directors, and maybe we'll receive questions from you, then we'll proceed from there. Yes. Karibuni sana. Yes, thank you so much, guys, for coming. I think it's my first time to be interviewed. No, to have like 100 cameras. This is very amazing. It's yes. A good job. Asante. So behind us is the arena. Nena Kikamba. Hawa tu si Wakamba wote. Behind us is the arena where the event will be taking place on 4th of May. Mm. So people should not be worried about. Wachana na mambo ya gumboot, sijui jacket, sijui mambo ya boat. Hapa kuna wale mkuja hapa wameona. So we are all locked in and we have a lot of activities happening outside here. Yes. Kuna GP cutting, there is a lot of things. So for those who watakuja mapema, you have an opportunity to go for a date, a picnic. Wenye watakuja na watoto, watoto wanaweza cheza hapa nje. They have a very big playground. Yes. Yes. So we are very ready. Kabisa. Watu wanashindwa Terence anafanya nini hapa. He is the MC. Yeah. He is a con for... He's a fake con. Yeah. Yeah. But... the most beloved con man. Yeah. Yes. From Papa. From Congo. Yes, yes. So on 4th of May, itakuwa kubwa. Yeah. The lineup is crazy. We have Kativoi. We have Kenwa Maria. Katombi. Those are...
Katombi. Yeah, Katombi. Yeah. Katombi, Bosco Mulwa, Ndomeo, we have Kuri Matata, Kananiko, Bisengo. Bisengo. There are so many. Should have started with Ndeke. Ndeke ndo wa mwisho sasa. Yeah, Ndeke will be there. Ndeke will be. Yeah, they will be having a there's a talking challenge. Oh, you yeah. and him. No, I've not said me, but they'll be there. Sindeke yako. He is their chairperson. Chairperson. All people need to do is to go on www.ticketyetu.com. Wachukue tickets. Na wasikuwe na wasiwasi na barabara ama maji ama nini. Tarehe wale wameangalia weather will be good. Right now we have tuko na jua. Yes. So the weather is very good. Yeah. So kitu kingine naweza sema ni kushukuru awa. Nienda huko ndile na kikamba nundu wao. Oh, yeah. Kikamba. Oh. Nena nando mako. Nena kikamba. Yeah. Nena nando mako. One, nenda tuongea movie wa sponsors. Yes. Tuambie kwa nduma tutethe simenga kwa si America. United States of America. Katue. Yes. Abednego Katue. Ametushika mkono sana. Asante. Sponsors. Maitu, we have Bed Palace. Yeah. We have Computex IT Solutions. Yeah. Baraka Smiles. Baraka Smiles. We have Mabati. Boma Mabati. Yes. Yeah. Yes. We also have Kifalme Management. We have Softail Life. Yes. Soft Life Adventures. Yeah. We have so many. But special thanks to Abed Katwe all the way from the United States of America. He's been very supportive. Awesome. Yes. You need such people. Na akasema lazima kama Terence Ayuko, itakuwa noma. Steam. Na anakuja Saturday. Na on Saturday, he will be landing here. Yeah. Boss anakuja. Yes. Boss anakuja. So. Also special thanks to Joanne Motheu. She's been very supportive. Na hii kitu ni kitu tungefanya peke yetu. Kuhu, akamba gila tu umutabia ni kanama. Tukuwa na mwai wakatano. Tuitha ba hawi silin moransi. Natia akamba tu idhioka. Tuitha ochamba ila ingesio, ndesio kesione. Idhie undu tukuna asi endu. Nundu hii ni festival. Hii ni festival. Cosmopolitan. Yeah. Cosmopolitan. Reason ya kuwete chathiki hini kukwata ni ambai ya mukamba. Na ambai ingi yuka sio nundu tuwe na omwe. Good. So mnaethalete maswali. Yeah. Ricky B, kwanza congrats for good job in Japan. Asante. Mechagua one of the best MCs ranked in Kenya and outside Kenya. Yeah. Mm. Global, yeah. Nini natembea kidogo. So, what we, maybe be mundo wenza, ama kuna mtuwa po inze, yo marayake ya kwanza ku attend Kamba Festival. Yeah. Festival, I expect nini yenye, labda, una kikiria ni mgeni kwa mtuwa jayi yona. Okay, one thing umeuliza mambo ya Papa Freddy. Papa ni hakuna mtu ajui papa. Ni MC mzuri, ni mtu anaelewa na kazi yake. Tulikuwa tunataka kulete utofauti kidogo. Una get? Tuendao make chadhiki the kichadhi. Kuna experience tunaenda ku create hiyo siku yenye jeu inaonekana mahali. Si umeona tu venye tumeingia? Si unaona venye tuko wengi? Na thank you watu wa media venye mmetusupport. Asante. kuna swali ameuliza pia utofauti wa hii festival na zingine. Maybe mtu hajawahi kuja. The unique thing about this thing ni kwamba itakuwa cultural event. Eh? Okay. Kutakuwa na zile chakula za Wakamba, tukianza na githeri, modhokoi, kinacha, mwe. Drinks kutakuwa na kalovo. Changa iko. Ndiyo hiyo kalovo sasa. Hiyo si changa. Unapenda changa sana. Changa ni traditional. Changa ni traditional. Lakini, ni venye unapitishanga wale wanatangeneza, lakini kiundo vizuri ni nzuri. Changa ndiyo kalovo? Kalovo is different. Changa ni different. Changa ni ya... Oh, 0%. Yeah. Ni 300%. Hiyo ni 350%. So itakuwa na experience kali. Ukiingia tu pale kwa mlango hivi. Utafeel. Yes. Utafeel uko nyumbani. Yeah. Kwanza red carpet peke yake. Yeah, and let me say this when we are here to speak on behalf of the management of Papa Fred, who will be coming on that day. Yes. The reason why he chose to come to this event is because the idea that is behind Kamba Festival, it may be tagged the Kamba Festival, but what they want to sell here is a vibe that we are able to celebrate each other. You understand? Yeah. In that kesho wajaka wakika event, watu watu wanaenda. And that's what we've been doing. Yeah. Because Kenyans is about the vibe. It's where the vibe is. We don't care who is doing the vibe. Sure. We don't care who is hosting it. What we care about is Kenyans coming together. In this particular one, the Kamba Fest are the headliners. Yes. But Kenyans are the main ingredients for this thing. Yes. So that's why you're able to see people like Papa Fred in the lineup and many other different people. Because what you want to do now is to sell a vibe. It's not about ni event ya Wakamba ama nini. No, this is open to everyone. Yeah. Yes.
Rekebi, kuna mtu anauliza labda ni alijipata tiketi yake online, labda atakuja kulipa na cash, na maybe time kwa watu, labda kuna mtu anaweza kuwa anataka kuja mapema zaidi, ama time itaanza saa ngapi hadi saa ngapi, na mtu anataka kulipa labda kama hajalipa kupitia simu atalipa vipi kiingilio? Okay, wacha nianzie hapo kwa kulipa. Kulipa saa hizi tiketi zinauzwa pale ticketyetu.com. Unaenda tu kwa Chrome ama kwa Google, ukiandika tu ticketyetu.com utateremka hapo kwa Kamba Festival. Jichukulia ticket, inaanzia thao moja, kuna thao mbili, kuna regular ya 1800, hiyo ni kapo. Kuna VIP ya thao mbili, sidiyo? Kuna VIP kapo, 3500, kuna VVIP 3000, then kuna VVIP table 15000, na iko na kinywaji ya dabu. Na hii wiki itafungwa, watu wajanunua ticket hii wiki mtaumia, na hii itafungwa ndugu zangu. Sababu tuko 70% sold out. Yeah, so from... So tuchukue ticket. Kwa wale itawasumbua zaidi, naweza wapea nafasi hiyo siku tu tukuje kwa mlango pia. Kwa wale itawasumbua zaidi. Wale watu wa dola. Lakini wale watu wa VVIP na VIP, wanunue mapema ndo best. Yes. Wawero wapu umejibiwa hiyo. Iko vizuri. Mwingine? Any other question? Yes. So this ni Nana kutoka Nana Vibes Media. Thank you. Swali yangu ni, ameuliza lakini umesisitiza mostly kwa Chadhi Kikambi, Ebola si Chadhi Kikambi. Oh, the timings. Gets. Kana kukia diwa muda nana utuko. Oh, okay. Gets open at 4. But that does not limit anyone. You can come here in the morning, chill, nini. But sherehe sasa gates zitafunguliwa 4 p.m. Up to the following morning, asubuhi ndio tutaenda nyumbani. Yeah, tutoka hapa, tukienda kanisa. Yeah. 9 a.m. Kwa wale tunaenda kanisa, that is. Yeah. Pia inaweza pigiwa tu hapa. Ama kanisa pia tufanyia hapa. Yeah. So we are open. Yeah. Mwingine? Rick B na Nicholas Kioko. Nimeona fans wa wenye wako outside Kenya. That is those Kambas wenye wako nje. Wakiuliza, after you guys are done with hapa Kenya, tutakuwa na mipango labda ya kufanya shows outside the country. Tuta announce. Lakini by the way, I can say indo mwanzo, indo tunaanza. Kuna first edition. Mingi sana zimepangwa. Na vitu mingi sana zimepangwa. So mambo ya majuu tunakuja. Hilda hapa Asante TV. Yeah. I really like Kambas, are very colorful people. Is there a particular dress code for them? Yes, yellow, a touch of yellow. For this one, hatukutaka mtu avae specific color. We just said it's elegant, dress to kill. Na kwa wale watu wajaoa, tumewakaribisha wakuja wachague Wakamba kwa sababu watakuwa wengi. Unajua Wakamba ni warembo sana. Mbona nipata? Trevor hiyo siku anakuja pia atafute bibi. Spear. Watu wengi. Najua kuna mtapata Wakamba ni warembo sana. Mkuje hiyo siku. 4th May itakuwa na Saturday, itakuwa kubwa. Chakula yake ndio muangalie huko. Okay, I think kwa hii industry si wote tuna grow. Na ukigrow lazima uangalie njia zingine za kuenda juu zaidi. Hatuta remain kwa media peke yake. Lazima tutoke tuende mahali ingine, si ndio? Sababu kila siku panazaliwa mtu mwingine. Huu tunampea chance, wewe unaenda to another level. Si ndio? Yeah. Ndio tu kwa labda na Kioko. Kuna ilikuwa kitu ya watu wawili. Isipokuwa labda mmoja wa watu wengine ambao already labda wako na ideas, hiyo wamekuwa kwa ground, wana experience. Kuna ikakuwa tena idea yetu wawili. Okay. Wacha nijibu hiyo. There are so many people behind this thing. Ni vile tu sisi, hata Terence alikuwa amejibu, sisi ndio headliners. But there are so many people behind this thing. Hii ni kitu ukiamua kuifanya wewe peke yako kama mkiwa wawili mtaumia sana. Unless mko na pesa mingi sana, mtazimia. Ni normal. Sio rahisi. Si rahisi. Cause how many days hatujakuwa tukilala? Mingi. Waweru. Anaitwa Waweru. Msenge ule. Yes. Mungu atamsaidia. Swali yangu ni kwa niaba ya mtazamaji ama kwa niaba ya mafans. Watu are expecting nini siku hiyo? Nini itakuwa ya kukamba mafans? Experience. Experience. Experience itakuwa ingine. Ama utajibu ya papa? I think what is there is whatever we are trying to put here, experience ni wewe ukuje experience. And because
watu wamezoea kufanya vitu hizi vitu watu wamefanya before, so this is not like any other festival yenye uliendanga kitambo, umeenda carnival ukapata nini, unaelewa? What you're trying to create is an experience. Experience imaanishi tu umekuja, umepiga mziki, umetoka. There is a lot involved. So, na hiyo tuwezi taka kusema yote saizi manake. Pia maasidi pia wanatuangalia. Waneza fanya yao tarehe tatu. Kwa hivyo, industry lazima ukae ukiwa... Na kesho ni Saturday pia. That's why amjai jua Coca-Cola inaundwa na nini. Sababu wakiamua kusema jameni, pale Kariobangi wanasubiria. Wataipiga vibaya. Kwa hivyo... tufike tu, mimi ningeomba tu ukiniona hapa uchukue tu tiketi yako juu, kama hujachukua wale wako utaumia. Yes, mlemba Olive. Yeah, very beautiful. Yes, thank you. So now that we have seen umekuja hapa na Mila, yeah, will Kambafest be a family friendly festival? Like, will kids come to learn about the culture of Kamba? Our location. Actually, my wife is a Kamba by extension, and she's a Kenyan. The reason why Mila is here is she wanted to accompany the father to see venye kazi inafanywa, and it's good to incorporate your kids. You know, that's why nalanga wa Indi, wanapeleka watoto wao kwa duka, and we keep that going. Most of the time, where we are in this industry, we never get to introduce our siblings and kids to understand how these things are done. But now, and to your point, the setup that you are in, the location, Whistling Moran, there's a lot of activities for kids. And on that particular day, you can come with your kid. Mnaweza ingia asubuhi saa tatu mapema, kuja, acheze, by saa nane, you can release the kid, na ubaki sasa, udeal na watu wazima. So the location favors kids. Na hata unaweza amua, you don't want to be part of the festival, you just want to ukuje hapa inje. Unaelewa, juu hapa sasa mambo inaingia hapa, hapa ni muzuka, inataka kuchemuka vibaya sana. But it is very child friendly. We have a very big playing ground, tuko na GP cutting, a lot of activities. Kwa hivyo mtu mujanja mwenye kwa na mtoto, leta mtoto wako mapema, saa tatu mkuwa hapa saa nne, mkule lunch, mfanye mamambo, ikifika saa nane release mtoto, ama unaweza kaa naye muende nyumbani baadaye kama uko na mtu wa kazi wa kukusaidia. But it's child friendly, so the main festival will be in here, but the location, this is very big, these are very big hectares of land and it accommodates everyone, so watoto wakuje wanaweza chezea huko. Yes, na pia kuna accommodation wanaweza, yeah, na wale ambao watakuwa kikuja na watu wao ama watu ambao si wao na wangependa kujulikana si wao, tuko na accommodation and unaweza sikia huko, it's a very good ambiance, unasikia tundege, so mnamkia mali kuna tundege. They have accommodation, so you can treat this as a staycation for that day. Now, could you enjoy Kamba Festival? Yes. Hi. Hi. I know planning and event is not easy. Roughly, how much have you used to plan? Let me answer on behalf of the directors here. Normally, what we do nowadays when it comes to such an event, you don't count it in terms of money, you count it in terms of value. So what you're able to see here from the location, from the choppers that will be coming here, we're expecting around 6-7 choppers. We have people that we partner with, because these people are also in the digital space, we are also in the influential marketing. Where we do is we work basically on partnership with people. Tunaambia tuko na hapa sound mutabeba, tunataka ndege hivi tutabeba. What these people, and the reason why you are seeing this event is very successful. Yes, mama. The reason why you are seeing the event is a bit successful is because we are able to partner with people that are, they bought this vision. After laying the vision to them, unawambia, this is what we want to achieve, and they love the vision. And that's why wakasema, chukueni hii, fanyeni hivi. So by now we can't say, but I think by the time event in Asia, we'll be able to give you a summary of how much was spent. But basically, hiyo si pesa imetoka kwa mifuko yetu. Imetoka kwa mifuko ya wasamaria wema. Yes. Na also our fans who are buying tickets, yeah, that we are able to facilitate. What we are here to sell is an experience. Whose experience, don't, if you have a dream, don't look at how much it will cost. Just go for it. The reason why we are, people are able to do things substandard is because wanaanzanga kupiga hesabu ya what is in here for me. When this guy came, I asked him, hii ndio kitu mnataka tufanye? Nikamwambia, guys, you have to go all out. Don't wacha kupiga hesabu ya itakost nini. There is always somebody somewhere who will buy that dream if you sell the vision to them. And we thank God for people who are able to buy the vision. Mm. Okay? Yes. Umejibika? Mm.
mipangilio yeah, hii ni ya kwanza tu, zingine zitakuwa kubwa zaidi pia. Mm. So hii ni ya kwanza tu ku just ku set the path lafu tuendelee. Mm. Tuko sawa? Ah, sasa mtaingia tu muonyeshe. From here muonyeshe tu kwenye event itakuwa. Kuna swali lingine, si ndio? Tuko sawa. Tarehe 4 mwezi wa 5. Thank you so much.